Bebo, vou coçar uma coisa. Mbona umerudi home mapema? Uko kazini mke wangu, kumetokea mtihani mkubwa sana. Kumetokea mtihani. Kwanza gari yako iko wapi? Nimefutwa kazi. Gari nimepokonywa. Akaunti yangu ya banki imefungwa. Hii nyumba pia itakuja kuchukuliwa mke wangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niko na wewe. Na nani? Jesus! Jesus! Kaskia vibaya ukutani. Kaskia vibaya ukutani.